بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ukitazama hizi aya za Qur'ani ya surati Sajda, baada ya kueleza utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika Qur'ani, maelezo ambao Wakuraishi walisema am yaquluna iftara, amezua uzushi. Mwenyezi Mungu anawaita watizame mbingu na ardhi vipi alivyoumba, alafu watizame. Subhanallah. Naam, wito huu wa kutazama ili wapate kumjua muumbaji na namna gani anavyoendesha mambo yake tokea juu mpaka chini, na kwa sababu yeye mwenye kujua kila kitu na namna gani alivyoumba akakitengeneza kila kiumbe, akakitengeneza vilivyo, hupati kosa kabisa la kutoa. Halafu baadaye akaja akamuumba binadamu na akamjaalia udhaifu wake kwamba kutokana na maji. Halafu namna gani miujiza maji yale yanapogeuka akawa mtoto akatoka tumboni kwa mama yake. Mwenyezi Mungu alipomtengeneza sawahu, na ile kumpulizia roho ikawa ni kiwiliwili chenye maana bila roho kiwiliwili tu hakina maana yote. Roho ile siku inayotoka kiwiliwili kinarudi kama mchanga, kama udongo. Halafu namna gani alipomkirimu binadamu kwa kumpa masikio na macho na moyo, na yote alikuwa anahitajia shukrani na kutakarab kwa Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini haya yote walikuwa qalilan ma tashkurun, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, shukrani ndogo sana. Bali walisema baada ya kisha kutoka roho na kufa na kupotea katika ardhi, hivyo tutaumbwa tena sisi. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuweza, anaweza Mwenyezi Mungu, lakini wao hawataki kusikia ile kauli kwamba tutasimama mbele ya Mola na hisabu na kuna moto na pepo. Wanajua kweli kama anaweza. Bali hum biliqa'i rabbihim kafirun, ile wanakataa ile kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam, lakini Mwenyezi Mungu anatupa picha namna gani watu hawa mujrimuna watapokuwa wameinamisha vichwa, hofu imewajaa, moyo unadunda, unapiga, khushu ya hali ya juu kwa makosa aliyofanya duniani. Wasemeni, wanaomba rejesho tena, turejeshe tena tufanye wema? La, hakuna kurudi huko. Na Mwenyezi Mungu anasema leo tungetaka tungeliwapa hidayah, lakini kauli aliyopitisha kwamba kila kiumbe kapewa chance ya kuchagua, hata kubeba jukumu hataki, hata kubeba amana hataki. Binadamu pekee alisema nitaibeba. Kaambia kwa sababu ya hilo tutakujalia wewe, tutakirimu wewe ahsanu khalqillah katika ulimwengu binadamu. Halafu akampa akili, akampa chance ya pekee, viumbe vyote vijapewa. Hii ni njia ya kheri na hii njia mbaya, chagua mwenyewe njia unataka kupita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema atakayepotea akapita njia nyingine sio sahihi, basi nitaijaza jahannam, majini na binadamu wote kwa pamoja wataingia. Kisha ambaye njeni
onjeni adhabu hii, tutakusauni huko katika moto. Onjeni mpate kuona raha ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kuendekeza matamanio yenu. Wataambua waonje na wakae milele humo, kwa vile vitendo vyao vya duniani wamepewa ikhtiyar, wakachagua kufanya maovu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maovu na nasaha chungu zima wamepewa, hawajasikia. Kwa hivyo wanastahili motoni. Kwa upande huu Mwenyezi Mungu baada ya kueleza utukufu wake, waliotumia akili wametumia akili wakatekeleza maamrisho ya Allah wakamtii. Wale wasomtii ndio kama tulivyoona ameelezea, lakini wale wanaoamini hasa na ishara za Mwenyezi Mungu na aya zake Mwenyezi Mungu na uwezo wake Mwenyezi Mungu, hawa wamejua kumpa haki yake Mwenyezi Mungu, wamemkadiria ipasavyo kukadiria, wakamwabudu na kumwogopa na kumtii na kumsujudia na kumsabihi na kumtakasa. Yote wamefanya haya. Watu kama hawa wenye kufanya mambo kama haya, Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Mwenyezi Mungu anawakirimu kwamba wewe nimekuumba na umejua nini wajibu wako na ukatekeleza. Kama anavyoghadhibika kwa wale waliokwenda kinyume wakamaasi wakafanya uovu, kadhalika Mwenyezi Mungu anafurahika sana na yule mja aliyetekeleza maamrisho yake Allah. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila ukijikurubisha kwake kwa kujifanya mnyonge kwake, kwa kumsujudia kwake, kwa kumtukuza, kutaja sifa zake na kwa kusali usiku sana, Mwenyezi Mungu bila shaka atakuwa anakupenda na anakutaja kama alivyotaja katika Qur'ani, watazame waja wangu kadha kadha kadha, wanainuka usiku mwingi wanasali. Tazama waja wangu wamekhiari kufanya mema na kupuuza matamanio. Tazama waja wangu niliotoa ruzuku wanatoa. Tazama waja wangu qalilan ma yadhja'un, kidogo tunalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, usiku wa manane wanakaa wanaleta istighfar na mali zao wanatoa haqqun lisail wal mahrum. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anataja sifa hizi ibadur rahman, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanakaa usiku wakimsujudia na kusimama. Mwenyezi Mungu anasema waja hawa namna gani anapotuonesha kwamba waja hawa wanapenda kulala, lakini wamefanya ugomvi baina yao na malalio yao na magodoro yao. Kwa hivyo wakawa wanaziwacha jua raha zake na starehe zake, wanawacha kwa sababu wanalo lilokuwa muhimu zaidi kuliko hilo, wanalo kumkabili Mola, kumwomba Mola, kumwabudu Mola, kumbembeleza Mola. Wanataka nini? Wanaogopa hofu kubwa wasije katoa motoni kama wale wenye kupinga mafasik, na kwa hivyo wanajidhalilisha kwa Mola na wanategemea tamaan fi rahmatillah kwamba watapata rehema za Mwenyezi Mungu. Watu hawa Mwenyezi Mungu anawataja kwa kuwadhukuru kwamba wakinuka usiku mwingi wanawacha magodoro yao, wakija kusimama na kusali na kuniabudu mimi, na katika nilivyowaruzuku vyote, ikiwa mali, ikiwa ilmu, ikiwa nini, wanazitoa, hawafanyi bakhili. La, wallahi watu hawa nasema na naahidi kwamba nafsi yoyote haijui ya surprise ya mambo watakayoona ghafla wakashtukia walioandaliwa huko peponi, mambo ambayo yataburudisha macho, yatatuliza moyo, mambo ambayo watastahiki kupata kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Haya ndio sema ni maelezo kwa ufupi kutokana na aya za mwanzo mpaka aya 17. Haya ni maelezo yalivyokuja kwa ufupi kutoka aya mwanzo mpaka 17.
baada kutaja aina hii na aina hii. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anauliza tena, kuuliza kwenyewe anajibu mwenyewe. Swala sasa, je, aina hizi mbili tulizotaja, tunakwenda katika aya 18, a'udhu billahi minash shaitani rajim, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, hawezi kuwa sawa. Je, eti yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, aliyekuwa muumini hasa, atakuwa sawa na yule aliyekuwa fasik, yule mpotovu, yule aliyeasi, yule aliyekataa kufuata maamrisho ya Allah? Hawezi kuwa sawa. Na Mwenyezi Mungu anajibu la yastawun, hawezi kuwa sawa. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, hii principles, mabda ya jazaa al-adil, ilikuwa ya uadilifu kabisa. Mabda hii ambayo yenye kufarikisha baina almusiina walmuhsinina, yenye kutofautisha baina wafanya wema na wafanya uovu katika dunia na akhera, itafautisha hapa na huko mbele. Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba jazaa kwa amal, aljazaa min jinsi al-amal, anapata kwa njia ya uadilifu kabisa. Mwenyezi Mungu anafanya, najua uadilifu baada ya kupitisha uadilifu wake, halafu Mwenyezi Mungu kuna fadhila anatoa, fadhil na rehma. Ikiwa tatuhesabia kwa uadilifu tu, basi sijui nani atakayekwenda peponi. Lakini kwanza anatekeleza uadilifu, umekwisha. Haya, sasa naongeza kwa rehema zangu hizi, inakuwa ziada nini? Kwa ajili ya kwa vile kazi uliyofanya na kutunza na kupa hii ziada, hii fadhili hii. Hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake, hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa amali zake. Swala likafuatia, wanamuuliza Mtume sasa, wanamuuliza hata anta ya Rasulullah, hata wewe ndio kigogo wa vitendo mambo mema, wewe kila sifa njema umetajwa na Mwenyezi Mungu, kila sifa njema, na sifa zote zimekusanywa katika sifa moja, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu akbar. Wa innaka la'ala khuluq, ile khuluq zote weka chini, wewe uko juu ya khuluq zote, ala juu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. وإن لك لأجرا غير ممنون، أجر سسيتا، ولسوف يعطيك ربك فترضى، أتكوبا Mwenyezi Mungu mpaka uridhike. ورفعنا لك ذكرك، tumeinua utaji wako. ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadur rasulullah. Kitu gani hajapewa Mtume? inna atainaka al-kauthar. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Kwa hivyo wenye kufuata uswatun hasana, kigezo chema, mwenendo mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika listi ya minal mu'minina. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Afaman kana mu'minan billahi, alimwamini Mwenyezi Mungu, multaziman biawamirihi, akitekeleza amri zake kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Hii lazima al-iman inakwenda utekelezaji pamoja. Al-iman bidun amal salih haina maana, al-amal salih bidun iman haina maana. Mambo mawili na kadhalika, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, law anna ahli al-qura amanu wattaqaw anzalna alayhim barakatin minas sama, wangeliamini na takwa na akamcha Mwenyezi Mungu, tungeteremkia baraka. Hii equation sio chemistry, equation ya imani. Na kadhalika alladhina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, hawa watu wa peponi, hawana hasara, hawatapata hasara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefanya ujira na thamani
ya vitendo vyao kwa uadilifu. Wao waliofuata maelezo ya Mwenyezi Mungu wakajiepusha na makatazo yake, hawezi kuwa sasa na fasik mwovu kharijan an taati Allah, ametoka kabisa na taa ya Mwenyezi Mungu. Kalla la yastawuna, hawezi kuwa sawa baina almu'minina walfasiqina, hawezi kuwa sawa la katika tabia wala katika ihsas wala katika imani wala katika mwenendo, hawezi kuwa sawa la katika jazaa fi dunya wala akhira, hawezi kuwa sawa. Falmu'minuna waumini wameelekea katika fitra, katika maumbile anayotaka Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo wanastahili darajat fi janna. Ama alfasiqun kwa maasi yao wanastahili darakat fi nar.